Kama ni kwa muda mrefu kiasi hicho, inakuwaje mimi nisikumbuke kwa kipindi chote hicho? Ama kuna kitu ulinifanyia JB? Ha? Sasa basi, kama huwezi kuzungumza ukweli, naomba uache kuniita mke wako na kuaminisha watu ujinga. Tumeelewana? Sio nipitie wapi? Wewe usijizime data wewe. Wewe unafikiri Devi ni mjinga kiasi gani ya kuamini wewe kwenye jambo la usafiri? Wakati wewe ndio umemgonga. Wewe chizi, pagal. Au kila mtu ajui kwamba sasa hivi Devi anasumbuliwa na nerves. Nani asijua? Jude. Hilo swala la ajali, let it be private please. Private? Wewe unazungumza nini na wewe? Zungumza wewe, usifiche marazi wewe. Jude, sikiliza bwana. Mwenye nalo ameshasema iwe private. Sawa? Sasa hii tuachane nalo tuende kwenye jambo jingine kaka. Hase. Yaani hichi kizazi sasa hivi kimekuwaje hichi? Yaani kizazi cha sasa very emotional. Why? Basi okay, basi sawa. Acha nyamaze. Acha nishie hapo. Ehe, kuna mwingine? Jua wendo wangu, wewe ndio magabu.